Na Wilfred Wanjiko almaarufu DJ Wiwa ni mcheza santuri kutoka kaunti ya Kirinyaga ambaye anaishi na hali ya kupooza kwa ubongo. Licha ya hali yake, yeye amejituma kuhakikisha kwamba kile anachokifanya kucheza mziki kinaburudisha mashabiki. Leo akipata fursa ya kucheza mziki kwenye hafla ya kisiasa ya muungano wa One Kenya Alliance. Kwa kawaida uchezaji santuri, yani ukipenda UDJ, huwa si jambo rahisi, haswa ikizingatiwa umakini ambao mtu anahitajika kuwa nao. Ilo lisiwe kizungumkuti, kwani Winfred Wanjiku almaarufu kama DJ Wiwa amekiuka mipaka za kuishi na hali ya kupooza kwa ubongo almaarufu Cerebral Palsy, na kuhakikisha kuwa burudani anawapa mashabiki wake. Mzaliwa kaunti ya Kirinyaga katika eneo la Mwea na mwenye umri wa miaka 28, DJ Wiwa leo mara nyingine tena amepata nafasi ya kung'aa akitui kwa jukumu la burudani kwenye hafla ya kisiasa ya muungano wa One Kenya Alliance katika kaunti ya Kirinyaga. Wenda sura yake ikawa geni, ila matendo yake katika uchezaji santuri hayana fiche ugumu ulioko katika hafla haswa za kisiasa, ukionekana kutomzuia kutekeleza wajibu wake. Na anaposhika zile santuri, basi lazima umati utingike. DJ, nipatie hiyo ngoma tena tafadhali. Hilio vinara wa muungano wa One Kenya Alliance, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua wa NARC Kenya, Gideon Moi wa KANU na Cyrus Njirongo wakiwa wakuu wa siasa kumpa kongole DJ Wiwa kwa kazi aliyofanya katika mkutano wa kisiasa hileo kaunti ya Kirinyaga.